Na huko mikakati ya kujaribu kutatua mzozo uliopo kuhusiana na ugavi wa fedha za kaunti ikionekana kutozaa matunda. Kamati ya Senate kuhusu barabara na miundo msingi imetamaushwa na jinsi bunge la kitaifa lilivyokataa mapendekezo ya nyongeza ya mgao wa fedha katika kaunti. Senate imekataa pendekezo la shilingi bilioni 317 ikisema kwamba hazitoshi miradi ya maendeleo mashinani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Kamati hiyo iliru kaunti ya Pokot Magharibi ili kukagua miradi ya maendeleo nchini. Chini ya mwenyekiti wake Kimani Matangi, inasema kuwa maeneo mengi humu nchini hayajanufaika kikamilifu. Wanalilaumu bunge la kitaifa kwa kupunguza fedha zilizokusudiwa kuimarisha ugatuzi nchini. Wakati watu wa ile bunge ya chini walisema ya kwamba pesa za kwenda kaunti zipunguzwe, si tulikuwa tumeamua ipelekwe ikiwa 335 billion governor. Lakini watu wa National Assembly na wengine wakakuwa wanapambana kusema pesa za kuenda kaunti zipunguzwe. Na ndio hata ile Division of Revenue yenye inapeleka pesa mpaka hapa kwanza ikasimama. Sisi watu ambao tuko mbali na Nairobi, wafugaji, tunasema kila wakati serikali ilikuwa inatutenga. Tunajiita marginalized, serikali imetutenga. Lakini kwa sasa, kwa sababu hii katiba mpya, hatuna tena nafasi ya kusema tunatengwa. Viongozi wengine waliozungumza wanataka mtindo unaotumika kwa ugavi wa rasilimali nchini kurekebishwa ili kuhakikisha usawa katika maeneo yote humu nchini. Ria imetupea bilioni 335, simamia hapo. Wajumbe wakitoka kaunti wanasahau wanatoka wapi? Kaunti. Lakini wakirudi nyumbani au hata wakumbuki wako wapi? Kaunti. Serikali imetakiwa kuongezea kaunti zilizoachwa nyuma kimaendeleo fedha za kutosha ili kuendeleza maendeleo katika maeneo ya mashinani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.